Ukiruti kule enda shukuru rais wetu William Ruto mwambie watu ya Magharibi wako Gangari na wako na wewe na wako na Furaha. Ni sawa sawa? Sisi mimi kama chairman wenyu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu ndio sauti yetu. Na tunataka kuambia Faruku ya kwamba 2027 Kimani Ichungwa akisikia leader wetu ya kwamba sisi watu ya Western Region tumeamua ya kwamba kura zetu sote tutaweka kwa kikapo moja ya William Ruto. Sisi tunaongea na kila jamii, ikiwa Mjaluo, ikiwa Mteso, ikiwa Msabot, Mkalenjin, Mkikuyu, Muluya, mahali tuko Western Region lazima tupige kura this time kwa kikapo kimoja.